Shule zisizopungua 10 sasa zimechomwa katika maeneo tofauti kutokana na msururu wa vurugu za wanafunzi. Japo sababu halisi hazijulikani, jicho la juu na sheria ni utovu wa nidhamu. Baadhi ya wazazi sasa wameonekana kuwa na wasiwasi hasa kutokana na uhalisia wa mambo. Baadhi wakidai wanahofia kupachikwa gharama ya marekebisho na ujenzi wa shule zilizoharibiwa. Hii uchunguzi anzisho tu hapa ndani kuwe kuna watoto, manake si watoto wote wanahusika na hii maneno, kuna baadhi tu. Hii wakati yenye watoto wanaendelea kufanya hii mchezo, ya kila wakati wanawaachia nafasi wakitenda vitendo vyenye viviko vinaletea wanani wazazi wao kuwa tena maskini. Wazazi hao sasa wameitaka idara ya polisi kuhusika moja kwa moja na kuwajibisha wahusika hasa badala ya kukusanya jukumu kwa wazazi wote. Management za shule na serikali yetu tukufu ya taifa yaanze kufanya uchunguzi ndani kabisa kwa shule. Hii msiko isiwe ati inasukumiwa wazazi, labda wazazi ndio wako na makosa. Dawa za kulevya zimetajwa kama moja ya sababu ya matukio haya, huku baadhi ya wazazi wakipendekeza kurejeshwa kwa adhabu shuleni. Wamejiingiza katika hali nyingine, hata wengine wametumia madawa ya kulevya. Ni vitu ambavyo wazazi hatuwezi kuelewa, lakini kule nje ni kubaya zaidi kuliko wakiwa shuleni. Wakiwa shuleni wameshikwa, lakini huku nje wamekuwa kirandaranda peke yao. Viboko ndivyo tunataka tu virudi kwa shule. Baadhi ya viongozi wa makanisa huko Kiambu nao wamedai ukosefu wa maadili na malezi bora ndio chanzo cha yote haya. Most dropouts are dropouts because their parents may be deferred. Kama ni kupigana, tunaingia huko bedroom tupigane na upanguze machozi ukiapia mbele ya watoto. Kufikia sasa kumeshuhudiwa vurugu, visa vya moto na migomo kwa zaidi ya shule 10 nchini. Kaunti ya Bungoma pekee ikiongoza kwa kuandikisha idadi ya shule 6 tangu Jumapili. Nixon Kisaka, K24, saa 1.